Mtambwe ndo wanapotoka wazazi wangu. Mama anatokea Mtambwe Nyali akiwa ndani ya kitovu hasa cha Maalim Seif. Kwa hiyo kijiji ambacho anatoka Maalim Seif na mama angu anatoka kijiji hicho hicho. Mpenzi mtazamaji wa channel hii pendwa, channel ambayo inakupa habari mbalimbali za kisiasa, dini na vituko na matukio mbalimbali ya kijamii ambayo yanatokea katika maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Pemba, Zanzibar, Tanzania na duniani kwa jumla. Kama unafahamu kwamba hivi sasa tuko katika harakati mbalimbali na pirikapirika za uchaguzi. Leo hii nipo hapa katika wilaya ya Wete ambapo nimepata nafasi ya kukutana na mgombea wa ubunge wa jimbo la Mtambwe. Yeye ni mwanamama, ameanza harakati zake mpaka kuweza kufika akapita kwa wajumbe na sasa hivi anapambana na vyama vingine takriban 17 ili kuweza kuibuka kidedea na kuweza kuwa mbunge wa jimbo la Mtambwe na kwenda kuwakilisha wananchi wa Mtambwe katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye bunge kule Dodoma. Amejipanga. Kwa maelezo zaidi, kwanza tumsikilize mwenyewe jina lake nani, kwa ukamilifu, harakati zake zilianzaje, lakini kwanza tu atatupa historia yake fupi na baadaye atatuambia aliwezaje labda kuweza kupendwa na wajumbe. Tuamge ni Hatibu Yahya, ni mgombania ubunge wa jimbo la Mtambwe, ikiwa ni mwanamke wa kipekee katika majimbo 18 yaliyopo kisiwani Pemba. Hongera sana. Asante sana. Bila shaka huo ni mwanzo mwema kabisa. Uliwezaje labda kuwapiga kumbo wanaume? Na mlikuwa wagombea wangapi wakati mlipokuwa kufika kupelekwa pale kwa wajumbe? Katika kupelekwa kwa wajumbe tulikuwa ni wagombea 8. Wanaume walikuwa ni 7 na mwanamke ni peke yake. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu akanijalia nikaibuka kuwa ni kura zangu zikatosha na nikawa niliyepata mshindi wa kwanza katika kura za maoni. Mpenzi mtazamaji, hiyo ni safari fupi ya Bimgeni. Bimgeni hii ni mara yake ya kwanza, lakini alisema yeye si mgeni katika uga huu wa siasa. Hebu tumsikilize mwenyewe. Katika pirika za siasa, mimi kwa kweli nilikuwa nikijishughulisha na mambo mengi sana yanayohusu na mambo ya siasa kiujumla, nikishiriki katika shughuli mbalimbali zikiwemo ni shughuli za mikutano, vikao vya ndani vya Chama cha Mapinduzi. Vile vile ikanipelekea kuweza na kuingia hamu na kutaka kufanya ule uthubutu wa kugombania ubunge katika jimbo la Mtambwe, ambapo jimbo la Mtambwe ndo wanapotoka wazazi wangu. Mama anatokea Mtambwe Nyali akiwa ndani ya kitovu hasa cha Maalim Seif. Kwa hiyo kijiji ambacho anatoka Maalim Seif na mama angu anatoka kijiji hicho hicho. Babangu vile vile anatokea Mtambwe Wonde. Kwa hiyo mimi ni mwana Mtambwe, si mgeni, ninaijua Mtambwe fika kabisa. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia, hichi ni kizazi cha Mtambwe Nyali. Nyali katika historia ya siasa kama inavyofahamika. Labda kwa kifupi, labda umekumbana na vikwazo vipi wakati ulipokuwa kwenye harakati hizi ukiwa kama mwanamke mbele ya wanaume 7? Kwa kweli, kama tunavyoonekana wanawake, tunaonekana labda sisi hatuwezi. Lakini nataka niwaambie kama wanawake tunaweza kabisa. Saa pale tunapoamua jambo letu kulifanya, lile ujue tunaweza na unahakikisha kwa jambo ambalo umelitaka na unalipata. Namshukuru Mwenyezi Mungu, baada kufanikiwa kupata hili, mimi kama mwanamke ambaye ni mwanamke jasiri, mwanamke mpambanaji ambaye ninapambana kabisa na jimbo la Mtambwe, na hakikisha kwa uwezo wa Mungu jimbo la Mtambwe tunaweza tukashinda. Unalifia jimbo la Mtambwe. Labda ushindani wa kisiasa ulikuwaje wakati wa harakati zile za kura za maoni?
Ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa kweli ushindani ulikuwa ni mkubwa. Wafikia wajumbe mpaka ukawashawishi, wakakubali, na kama tunavyojua mwanamke anakuwa na ushawishi mkubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wajumbe walinikubali baada ya kuongea maneno yangu mazuri tu ya kuonyesha kama mimi naweza, na naweza ni tukabadilisha wenzetu, na wakatu tunaweza tukabadilisha na wanaweza wakatukubali. Kwa hiyo kama mwanamke hii nafasi nimeipata, na nashukuru sana chama changu cha Mapinduzi kinacho kikanikubali nikiwa kama ni mwanamke, na kikanitaka mimi niweze kuipeperusha bendera ya chama cha Mapinduzi kwenye jimbo la Mtambwe. Shaka baada ya Bimgeni kujinadi na wajumbe kumkubali na hatimaye kuweza kupitishwa katika ngazi kama alivyosema, atakuwa ana vipaumbele vyake ambavyo viliwavutia wajumbe, na bila shaka hizo ndizo atakavyovinadi kwa wananchi ili sasa waweze kumchagua. Ni vipaumbele gani ambavyo unavyo Bimgeni? Kwa sababu kama mwanamke tayari ninajua zile changamoto ambazo zinawapata wanawake wenzangu. Wanawake wengi ni tegemezi. Wanapenda kutegemea sana akina baba. Lakini kupitia mimi watakapo nipa ridhaa yao, nikasimama nikiwa mbunge wa jimbo la Mtambwe, nitahakikisha nitasimama na akina mama wenzangu katika kuwapatia elimu ya ujasiriamali. Elimu ambayo itawakwamua wao kutoka katika hali duni ya utegemezi na kwenda katika hali ambayo itamfanya mwanamke mwenyewe aweze kujitegemea mwenyewe bila kutegemea baba. Jambo ambalo hilo ni faraja kwetu akina mama. Labda kwa haraka haraka uligundua kwamba jimbo la Mtambwe lina changamoto zipi ambazo zimekuwa zikikabili ambazo wewe mara tu utakapokuwa mbunge utazifanyia kazi? Changamoto ni nyingi sana ambazo ziko katika jimbo la Mtambwe. Ukizingatia jimbo la Mtambwe walikuwa wakichagua viongozi ambao kwa kweli ni viongozi ambao hawana imani, na subutu kusema hawana imani na wananchi. Kwa sababu baada ya kupata uteuzi tu mimi nikaingia tena jimboni sehemu tofauti, vijiji tofauti tofauti, nikagundua kama kuna changamoto nyingi sana zikiwemo changamoto za barabara. Unamkuta mwanamama analalamika, anakuambia mama, unaiona barabara ambayo umeipita hiyo? Sisi wakati tukiwa wajawazito tunauma uchungu muda ule, tunaingizwa ndani ya gari ya ng'ombe na kupelekwa hospitali. Mimi kama mwanamke kile kitendo kile kinaniuma sana, na ndio mambo ambayo yatanifanya mimi niape kipaumbele mambo yanayohusiana na barabara. Kwa kweli ni changamoto kubwa ambayo iko katika jimbo la Mtambwe. Ukiacha changamoto nyingine ambazo zimo, hiyo changamoto ya barabara ndio nayo imeniuma sana sana sana. Changamoto nyingine ambayo katika kupita majimboni nimeona hii changamoto ya maji. Miundombinu ipo ni mizuri tu, lakini kiongozi ambaye wamemchagua ameshindwa kuishawishi serikali kuweza kutatua yale matatizo ambayo yamo, matatizo madogo madogo yanayowafika kina mama. Unapishana na kina mama, mama ni mjamzito, wakati huo kajitwika ndoo ya maji, angalia hali ya ujauzito na ile ndoo ya maji aliyojitwika mama. Kwa kweli ni mambo mengi ambayo yamo katika jimbo la Mtambwe, na yanahitaji mtetezi, yanahitaji mfuatiliaji, na mfuatiliaji si mwingine zaidi ya mimi Bibi Mgeni Hatibu Yahya, ambaye nimejitolea kulitetea jimbo la Mtambwe, nimejitolea kuwatetea kina mama wenzangu katika kutatua yale matatizo ambayo yanawakabili. Mpenzi mtazamaji, huyo ni Bimgeni Hatibu Yahya, mwanamama pekee kisiwani Pemba ambaye anajaribu kupapatua, yuko kwenye harakati mbalimbali za kutaka kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mtambwe. Bila shaka umemsikia, na dalili ya mvua ni mawingu, anaonyesha kabisa kwamba anaweza kubadilisha jimbo la Mtambwe, na badala yake labda vuguvugu la wanawake kisiwani Pemba likaenea katika majimbo mengine mbalimbali, pengine katika chaguzi zijazo ukaiko na mabadiliko makubwa zaidi. Lakini mbali ya Bimgeni, tumetafuta maoni mbalimbali kutoka kwa baadhi ya wananchi kutaka kumjua, je, Bimgeni ukoje?
wanawake wamemsupporti kwa asilimia 90%. Wamefurahia sana kuona mwanamke mwenzao ameenda amesukutu kugombea hasa nafasi hii kubwa ya ubunge. Kwa hiyo wamesupporti sana, sio hiyo ya mtambo tu. Naweza kusema wilaya nzima hii wanamsupporti sana mbunge mwingine. Na kwa support hii na kwa hali yake na kwa nguvu yake na kwa uwezo wake alionao, na mimi anaweza kushinda. Na mimi kwa napongeze tamu, wana kisoo tamu peke yao, hata sisi tunajumia na ito jumia ya wajia wanawake, ya mawe yunga muti. Hawa wote walihusika kuhamasisha wanawake kugombea. Na wasigombea na fasi zile maalumu, ambazo kwa hivyo na fasi hizi maalumu kwa wanawake. Wagombea na fasi ambazo wala kutana changamoto hasa kwa na wanaume. Warudi huku majimboni, na fasi wakilishi na fasi wabunge. Kwa hivyo tamu na yunga muti walifanya kazi kubwa sana kuhamasisha wanawake. Na wanawake wakawa wamejitokeza wengi sana kugombea. Huyu ni mmoja tu ambaye amepata fursa kwa ngazi ya ubunge na wilaya yetu, lakini wapo wengine waliombea lakini hakuweza kupata fursa. Kwa hiyo niwapongeze TAMWA kwa kwenda kuhamasisha kwa vile wanawake wajitoe, wathubutu kugombea, wamefanya kwa jema na waendelee. Lakini pia niwapongeze na jumuiya ya wanawake. Bungeni kwanza kisiasa yuko vizuri, na vile vile kimaongezi yuko vizuri, na kukubalika kakubalika kama mwanamke kapita kweli wanaume, lakini na vile vile kwamba ni demokrasia na yuko vizuri kwa kweli. Kwa hiyo niseme kwamba tumemkubali, wamemkubali wananchi na wanachama, hata mkutano mkuu kwa jimbo ulimchagua kwa kumwamini. Nilikuambia mazuri mazuri tutakuwa tukiyasema kwenye kampeni zetu. Sasa kabisa naomba niwaahidi wananchi wapenda maendeleo wa jimbo la Mtambwe ya kuwa bingeni kama bingeni. Bingeni mpokeeni, bingeni ni mlezi wenu, bingeni mpokeeni awaletee maendeleo katika jimbo letu la Mtambwe. Kwa vile bingeni kaahidi kuwalea, na imani atawalea, atawalea. Kabisa ahadi yangu naileta kwa kundi maalum. Nikisema hivyo nafikiria tunaelewana. Kundi maalum ni wale ambao wana ulemavu wa aina tofauti tofauti. Wale mimi nikiwa mlezi wa jimbo la Mtambwe naahidi kuwa nao bega kwa bega. Kwanza kuweza kuwatambua, pili kuweza kujua shida zao na kuwatafutia vifaa ambavyo watatumia katika kutatua matatizo yao. Jina langu naitwa Suleiman Rashid Omar, na kutakia utazamaji mwingine wa channel hii zijazo.